Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria Malkia wa Mitume, utuombee. Kwa majina ni Mama Kefibi Mkatoliki. Karibu kwenye channel hii yenye hukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku, rozari takatifu ya Mama Bikira Maria, namna ya kusali rozari takatifu, rozari ya mateso saba ya Mama Bikira Maria, rozari ya malaika mkuu, malaika Mikaeli, sala na mafundisho mbalimbali ya kanisa takatifu Katoliki utaipata kwenye chaneli hii. Leo twajiada kwa masomo ya misa Dominika ya nne ya Pasaka, ndio pia huwatwaita Dominika ya miito au Dominika ya mchungaji mwema. Somo la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 8 hadi 12. Hakuna jina jingine chini ya bingu liwezalo kutuokoa. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile Petro akijaa Roho Mtakatifu alisema, enyi viongozi wa watu na wazee, tukihojiwa leo juu ya tendo jema tulilomfanyia mtu mgonjwa, tuseme namna alivyoponywa, basi mjue ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa ameponywa kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, ambaye ninyi mlimsurubisha, Mungu akamfufua katika wafu. Kwa jina hilo mtu huyu ali mzima aweza kusimama bile yenu. Yeye diwe jiwe lililokataliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa kiungo cha pembe. Wala hakuna wokovu kwa mwingine ila kwa yeye, kwa maana wanadamu hawakupewa jina jingine chini ya bingu liwezalo kutuokoa. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 118 mstari wa kwanza na 8, 9, 21 hadi 23, 26 na 28 hadi 29. Kitikio: jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. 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 Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele. Ni afadhali kumkimbilia Bwana kuliko kumtumainia mwanadamu. Ni afadhali kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Nitakushukuru kwa kuwa umenisikiliza, nawe umekuwa wokovu wangu. Jiwe walilokataa waashi
ukata wa oshi limekuwa jiwe kula pembeni. Barikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tuna wabariki ninyi toka nyumba ya Bwana. Wewe ndiwe Mungu wangu, nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nitakutukuza. Shukuru ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana wema wake ni wa milele. Jiwe walilo likata waashi limekuwa jiwe kula pembeni. Jiwe walilo likata waashi limekuwa jiwe kula pembeni. Somo la pili, Yohana wa kwanza sura ya tatu mstari wa kwanza hadi wa pili. Tutamwona Mungu kama alivyo. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Yohane. Wapendwa, tazameni jinsi mapendo aliyotujalia Mungu Baba yalivyo makubwa. Tunaitwa watoto wa Mungu na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututabui kwa kuwa haukumtabua yeye. Wapendwa, sasa tu watoto wa Mungu, lakini hali yetu ya baadaye haijajulikana bado, ila itakapojulikana tunajua kwamba tutakuwa hali moja na Yesu, kwa maana tutamwona kama alivyo. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mimi ndimi mchungaji mwema, asema Bwana. Nawajua walio wangu, nao walio wangu wanijua mimi. Somo la Injili, Yohane sura ya 10 mstari wa 11 hadi 18. Mchungaji mwema hutoa nafsi yake kwa ajili ya kondoo. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa nafsi yake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara asiye mchungaji wala si mwenye kondoo, anapomwona mbwa mwitu anakuja, huacha kondoo akakimbia, na mbwa mwitu huwakamata kondoo na kuwatawanya, kwa sababu yule ni mtu wa mshahara tu, wala hawajali kondoo. Mimi ndimi mchungaji mwema, nawajua walio wangu
na wao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo mimi, nami nimjuavyo Baba. Natoa nafsi yangu kwa ajili ya kondoo. Nina kondoo wengine wasio wa zizi hili, nao imenipasa kuwachunga. Watasikia sauti yangu, na kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Kwa hiyo Baba anipenda kwa sababu natoa nafsi yangu kusudi niitwae tena. Hakuna iodoae nafsi yangu, bali naitoa kwa hiari. Nina mamlaka ya kuitoa na nina mamlaka ya kuitoa tena. Agizo hilo nimelipata kwa Baba yangu. Ijili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo.